Foto pod sobą. Profesa Kindiki atafika lini ya wazee mchapa kazi? Karibu sana, akiandamana na mbunge wa eneo hili Salma Chikotiko Hussein Abdimane, akiandamana na kaunti komishina na mpendwa. Karibu sana na wageni wote wale wamewasili na yeye. Hii ni Wajir kaunti, hii ni Salma Chikotiko kaunti, hii ni Kutulo kaunti. Asante sana, asanteni sana, karibuni. Kwa hivyo moja kwa moja asanteni sana.